صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم صدق ربنا ذو الجلال والإكرام اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وفهمنا منه ما قرانا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا اللهم واشفي به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Kwanza ningependa kuomba msamaha kwa kuwa jana sikuweko na sikuwajulisha kuwa sitokuweko. Na nilifanya kusudi nisiwajulishe kuwa sitokuweko kwa sababu nilikuwa najua sitokuweko. Na nilikuwa nataka sana niwe nitakuweko. Lakini kuna baadhi ya mambo hubidi sengine Waswahili kuambia mtu katapua kwa kuunga wajihi. Kulikuwa kuna interfaith nyingine nilijaribu kuikataa si kwa sababu yoyote ni kwa sababu ya kujua mimi hapa nimelitukua hili ndio jukumu langu na kwa nyinyi wengi mna misikiti karibu yenu lakini mwaata kuja hapa si haki yangu na mimi kuwa hata nyinyi lakini kwa kulazimishwa ikanibidi baadaye mwisho wa kuisha lazima nilikubali na ilikuwa barnamiji niloelezewa ni nyingine manake ilikuwa iwe asubuhi mimi najua nitawahi hapa kabla ya siku wameibadilisha ikawa itaanza baada ya dhuhuri na kilma kuwa mmewakubalia kwa kuwa ilikuwa itakuwa asubuhi programu nilopewa mimi kwamba mimi nitakuwa ni mzungumzaji kuanzia saa 3 mpaka 4:30 nikaona haipingani mimi Tawahi darasa langu kama kawaida mara usikia bwana barnamiji imekuwa imebadilika itakuwa saa 7 mpaka saa 9 sasa huku kuambia kujibu siwezi na huku washapanga na wao wametoa matangazo ikawa ni twende lakini lilikuwa ni jambo muhimu manake ilikuwa ni masala namna gani tunataka tuwaelekeze watoto Na ikawa lazima tutume ujumbe waislamu na wasio waislamu kwa watoto. Lakini mimi nasema sisi waislamu mwanadamu yoyote hakuna ujumbe kama mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana ilikuwa ni message gani muhimu tutaituma ili kijana asikate tamaa kwa hali aliyo. Ikawa hakuna ujumbe muhimu kama Sisi waislamu tuangalie mtume sallallahu alaihi wasallam alianza vipi alipokuwa mtoto na alimalizikia vipi alipokuwa mkubwa. Kwa hiyo, la tahkum ala mustakbalaka. Usihukumu future yako madamu bado wewe uhai unao. Kuna mambo mingi huyajui. Mtume alianza kutunga mbuzi, au sio? Alitunga mbuzi. Mwisho wa kuisha, ametunga umma wote. Hebu kiakili ya kubali mtunga mbuzi kisha awe ndio mtume bora katika mitume yote ilikuwa atafutwe mtu educated mtu ambaye kwamba yuaishi na wabunge yuaishi na wanasiasa yuaishi na watu mtu ameishi na mbuzi ndio wewe ndio arsalnaka ila rahmatan ulimwengu mzima wewe ndio utausimamia wewe mtunga mbuzi kusudi ili sisi umati wake tunakokuja baadaye Hali utakaokuwa yoyote usiamulie kwamba amekuisha hapa sasa kuna lipi hakuna lipi kuna mengi Sio na haja kuangalia mitume iliyotangulia maana kila mtume ukiangalia utapata darasa ndani yake Nabii Allah Yusuf kama alibaki na wazazi wake angebaki kijana tumudalla kijana akushauzwa tu lakini Mungu alitaka awe azizu masu mwenye kusimamia uchumi wa Egypt yote
Kwa njia gani? Kwa kutukuliwa, kwa kupingwa na ndugu zake, kwa kutiwa kwenye gayaba tiljubi, kwa kutiwa kwenye kisima, kwa kuenda kuuzwa. Kwa hiyo wewe sengine matatizo ukaona nyumbani usikilizwe, nyumbani hakuna na kufahamu, usijikatikie kuisha. Pengine kuna jambo Mungu akutakia kubwa sana. Kubwa sana. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu tuwape watoto. Yani si watoto, hatukwenda kwa vijana wa nasari, yani watoto tuwasema ni hawa vijana ambao kwamba young generation, wainuki yao hawa. Tuwape ujumbe namna gani watajenga imani yao kwa nani? Kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kama imani. Hakuna kitu kama imani. Hata nilifurahishwa kulikuja swala moja. Lilikuja si kwa upande wa soko, si Muislamu aliouliza, na ilikuwa aulizwae pia si Muislamu, manake alisema sio nataka kumuuliza fulani swala. Swala lenyewe ni kuuliza kwa nini mtu anakuwa mtu wa Mungu lakini akawa na maisha magumu, na mtu anakuwa mtu wa shetani akawa na maisha mazuri. Sio uzoezo kuona shekhe maskini kando mararo, viatu zimekatika, zimetiwa ziraka kila mahala, na ukaliona jitu hata kuswali aliswali mashallah, lava suti zile za ghali dadva. Sasa vipi? Ilikuwa jibu lake mmoja tu, jibu mfupi. Unajua kila mtu ukithamini kitu kwa kadiri ya uelewaji wake, au ndio sio? Kila mtu ukithamini kitu kwa wewe unavyokitambua kile kitu. Mfano nikwambie, tuseme wewe Mwenyezi Mungu amekupa afya au amekupa mato, lakini maskini. Kuna tajiri, wewe wamjua utajiri lakini hana mato, kwa maana haoni maskini. Kisha watoto wake akwambia, bwana, wajua siku hizi medically imeendelea sana, waonaje tukupe nyumba kama 10 za babetu, wewe utupe, na wewe ndio mwanzo kuinukia, sio halasi ni akhiri tarawe. Ndio mwanzo watamani uonekane mzuri, watamani uonekane kamili, huna upungufu. Wakwambie tutakupa nyumba 10 za babetu, tupe hayo mato yako mawili, utakubali? Wewe watamani utajiri, lakini sasa ni baina utowe utajiri upewe nini? Mato. Kwa nini usikubali? Kwa sababu wajua thamani ya nini? Ya mato. Twende mwingine amepoza, aswa mepoza kitonge, meparalyze. Mwambie, bwana, yawezekana nitukubadilisha damu, tutatukua damu ya huyu tukutie wewe uparalyze, na wewe damu yako tamtia huyu atatembea kama kawaida. Wewe bali deni mtuzi karba, utarudi uwe multi billionaire. Sizitaki senti. Kwa nini? Kwa sababu wajua thamani ya nini? Afya. Sasa una wewe kwamba hujui thamani ya imani. Naomba kama kuna mtu atakuzungumza na simu atoke nje. Wewe hujui thamani ya imani, wamuona alopewa imani hana nguo nzuri, alopewa imani hana nyumba, alopewa imani hana gari, ukaona miskini. Kwa sababu wewe mtazamo wako, wewe imani kwako haina thamani kuliko mali. Lakini yule mwenye imani, kama ana imani kweli, hawezi kuona kuna mtu yoyote atakaye kumshinda yeye katika neema aliyopewa na Mwenyezi Mungu, ila alomzidi yeye katika imani. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar alipomwona alikuja kwa Mtume akamwona amelala, akiinuka akaona mkeka umemwathiri katika mbavu zake, akalia Sayyidina Umar, akamwambia Rasulullah, nimekwenda kwa Kisra na Kaisar wafalume, nimewaona namna gani wanakalia masofa seti, namna gani wanakalia makochi, namna gani wanakalia mazulia, namna gani wewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu walalia mkeka. Ya Rasulullah, hali kama ile ikamwathiri Sayyidina Umar, kwa kuona kwamba kuwa nacho ni muhimu sana, lakini hajui kwamba kuna kitu ambacho ni muhimu ukiwa nacho wewe huoni umekosa kitu. Akamwambia, ya Umar, ama tarla an yakuna lahumud dunya wa lana al-akhirah, huridhiki kwamba Mungu amewapa dunia yao lakini akhira Mungu ametujalia ni yetu sisi? Yani mambo mazuri ambayo kwamba wakati kila mmoja atatamani, yawaddu al-mujrimu yawma idhin law yaftadi yawaddu al-mujrimu law yaftadi yawma idhin
bibanihi. Muona sasa, wale ambao walikuwa hawafanyi mema, wana mali watakuwa kiambia, chukua watoto wangu basi, mimi niache nenda zangu peponi. Wewe dili na wao. Anambia, kudili ni wewe. Wewe leo uko tayari kuua kwa ajili ya kuhifadhi watoto. Uko tayari kuua kwa ajili ya kuhifadhi mkeo. Uko tayari kunyang'anya kwa ajili ya kuhifadhi ndugu zako. Uko tayari kudhulumu kwa ajili ya kuhifadhi familia yako. Lakini kesho pia uko tayari wewe usacrifice kwa familia yako yote. Wa man fil ardi jami'an thumma yunji. Mwenyezi Mungu asema atakuwa tayari hata kama ni watu wa kaunti yote. Tukuwa kaunti nzima yote motoni. Mimi mtu nenda peponi. Kala. Mwenyezi Mungu asema haiwezekani tena. Ulidhulumu wewe. Ha, lakini mimi kwa ajili yao. Ha? Hukuambiwa. Huliambiwa tunga Mungu. Hukuambiwa tunga maslahi. Sasa mwenye imani ambaye ameonja ladha imani, wallahi haoni. Hawezi tazama kwamba kuna mtu ana maisha bora kushinda yeye. Na hiyo ni mtazamo pia sisi Waislamu wengine tuko kuona miskini. Ah bana. Kwa nini ndio ya wafanyao watoto wetu wasitake kusoma dini? Wajua leo watoto wetu wakiangalia ni nani kiongozi wa dini ana future nzuri. Manake lao ukiuliza ni nani shekhe sio sizungumzi mimi shekhe ambao leo mashekhe ana vieti Mombasa. Sasa kweli wewe ukisoma dini utaweza kumiliki vieti. Lakini wewe angalia ule mshauri tu wa mwanasiasa. Sasa mimi nataka maisha mazuri. Akiangalia maisha mazuri yako wapi? Yeye mtazamo wake maisha mazuri ni mwenye vieti, mtazamo wake maisha mazuri ni mwenye nyumba mtaa fulani, mtazamo wake wa maisha mazuri ni kwamba ana safari ya kila mwezi hakosi. Asipokwenda kwenda ni hapo Dubai. Lakini akiangalia shekhe, akisikia msafiri amkwenda bajunini. Huu ndio kweli. Watoto wetu hawataki kusoma dini kwa sababu wao waona kwamba mustakbal, future ya uhakika ni ya dunia. Dunia haiko kwao hawa. Na ndio mimi nakumbuka safari moja niliwaambia mashekhe wendani wangu. Yaani wao mashekhe kunishinda mimi, nilikuwa kuna kungamano Sheikh Zaidi, nikawaambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia sahaba mmoja, mimi mbona huoi? Ule sahaba akamwambia Rasulullah, kuna mtu anaweza kuniozesha mimi kweli? Mimi mto wangu ni mkono, godoro langu ni humtanga wa msikitini. Maji ni yale atakao kubakia kwenye vyombo vya watu na mimi mpate. Chakula nikibakiacho nyumbani niletewe mimi msikitini. Kuna mtu kweli aweza kuniozesha mimi? Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia mimi nitakuozesha. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akatoka yeye. Wajua zamani Mtume alipokuja Madina sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa watu wa Madina yoyote mwenye binti hawi na haraka kumuozesha kwa sababu lengo lake ni moja tu. Pengine mtume atakuja kuoa kwao. Sasa huwa hana haraka mwanzo huulizia, vipi mtume hajataja huku? Kila mmoja ana hamu mtume awe mkwe wake. Sasa siku hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam akaja nyumba ya mmoja katika Ansar, akamwambia, vipi binti yako ameolewa? Akamwambia, la ya Rasulullah, mimi nataka kuja kumposa. Akamwambia, lakini ya Rasulullah, niache nende nyumbani nikafanye nini? Nikahakikishe hayo nieleze yao. Hayo niulizi yao. Ule bwana akenda akamwambia mke wake, Mtume swalla Allahu alayhi wasallam leo amemtaja binti yetu. Mtume amemtaja binti yetu? Naam, mashallah. Mwambie hana mtu. Jembelecho lugha sasa, hata kama naye tutamtoa. Utapijwa knockout, mwambie mtoto anasema atakuendelea na masomo. Yeye huwa atakuendelea na masomo kama masomo ati hataki harusi, lakini ana boyfriend endelea naye. Sijui ni wallahi, tasijui ndio apata nini Waislamu. Yaani uboyfriend wafaa kuoana, haiwezekani uko masomoni. La haula wala quwwata. Fa aina tadhhabun?
Wewe umkataza mtoto wako kuolewa kwa sababu ya masomo. Mkweli wasoma ona na masomo mingine. Ujue masulia, ndio kwa mada yangu ya leo. Tukiwahi tutaigusia. Ule sahaba akarudi kwa mtume swalla Allahu alayhi wasallam akamwambia ya Rasulullah, mtoto wetu hajaposwa. Akamwambia basi si mimi nitakao. Mimi namtakia fulani. Mimi namtakia fulani, ule hoyo fulani aliotaiwa ni maskini, maskini koko. Yani walideni mtuzi karda. Ya Rasulallah, fulani? Fulani mimi nataka nimuozeshe binti yako. Ya Bwana akamwambia sijui, wate nikamshauri. Muona sasa? Wakaenda wakashauriane sasa. Wakaja wakashauriana kweli. Mama akasema, huyu sahaba niko namtafuta jina. Ha? Julaibib, barakallahu fik. Julaibib. Akamwambia Rasulallah, ule sahaba akamwambia nani ya Rasul? Akamwambia Julaibib. Julaibib huyu tumjualo kwa msikitini, alalao msikitini. Huyu ambaye hana kazi? Akamwambia huyu huyu Julaibib. Huyu huyu mjua wewe, ndio mimi nataka nimuozeshe. Akamwambia basi hata mimi nikamzungumze na nana huko nyumbani, akija akimuelezea, Julaibib huyu. Hau Julaibib atatulishia nini sisi kijana chetu? Mwambia Rasulullah, samahani. Hivi hivi mwanamke, hivi bila kitatusi. Binti ndani amesikia. Binti ndani amesikia ile conversation ya baba na mama. Ule binti akatoka akamwambia baba na mama, samahani kidogo, nataka kuwauliza kitu. Alokuja kuniposa mimi ni Julaibib au ni mtume amekuja kuniposea Julaibib? Tufahamu hapa Kiswahili vizuri. Tufahamu Kiswahili vizuri. Yaani alokuja leta posa kwangu mimi ni yeye mwenyewe Julaibib amekuja kama Julaibib, au ni mtume amekuja kumposea Julaibib kuniposea mimi? Akaambiwa ni mtume amekuja kukuposea. Akamwambia msirudishe posa ya mtume. Mimi sina mume atakayekunioa ila Julaibib. Madamu mtume amenichagulia mimi, siwezi kurudisha chaguo la nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikawaambia mashehe, leo licha kumpeleka mtu kwa msitarajia usema mimi shekhe ninakuja naye, nenda wewe utarudishwa. Si yule si mtume alikwenda kutaka kuoa, lakini madamu ameletwa na mtu ambaye kwamba yeye ni kiongozi katika dini, ni maana hapa dini ipo. Mimi nikawaambia mashehe, mashehe tahadharini, usitoke guu mwanda, anamleta mimi mtoto mzuri, mpe ataambiwa muozeshe binti yako. Nikamwambia wata hilo, nenda wewe mwenyewe kama shekhe, na ushekhe shekhe shekhe wako utapigwa full stop. Hakuna tena ile kutazama dini. Mwenyezi Mungu aturudia ya arada Allah. Huyu Julaibib akaozeshwa. Julaibib akaozeshwa. Julaibib hana mahala pa kula, hana. Kwa bahati mbaya miskini Julaibib ameozeshwa. Siku ya kuoa, siku ya pili zita za jihadi zimesimama. Julaibib akatoka akaenda kwenye jihadi. Kwenda kwenye jihadi ikawa ndio kifo chake. Alipokufa Julaibib, maswahaba mtume swalla Allahu alayhi wasallam awauliza, mumeona walouawa wote, mumewapata? Tumewapata. Kila mtu amempata mtu wake, kila mtu amempata mtu wake. Mtume swalla Allahu alayhi wasallam asema mimi na wangu sijamuona. Nyinyi wenu, lakini mimi na wangu sijamuona. Sema nani ya Rasulullah? Amwambia mtafuteni Julaibib, uko wapi? Sijamuona. Allah, Allah, Allah. Ya salam. Yani kila mtu ana wake, Julaibib hana wake ila ni nani? Allah, Rasulullah. Hata mimi nataka niwe sina wangu, awe wangu ni Rasulullah. Ukimtaka kweli naye atakutaka. Julaibib hakuna lolote alomfanyia mtume ila ukweli tu. Kwa kweli alikuwa mtaka mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Julaibib hakujenga msikiti, Julaibib hakuandaa jeshi, Julaibib hakusaidia maskini,
yule bibi hakumsaidia mgeni, yule bibi hana activities zozote zinazojulikana za leo watu kufanya, ila alikuwa katika mahaba ya kumpenda mtume ni mkweli. Na wewe ukimpenda, wallahi atasema fulani ni wangu. Masahaba wakatoka kwenda kumtafuta, akaona yule bibi amewaua watu saba na yeye wakamuua. Watu saba amewaua, katikati ya watu saba. Akamwambia Rasulullah kwa mala fulani, akasema twende. Mtume alipofika akambeba yule bibi. Kukafukuliwa kaburi, mwanzo wa kufukuliwa mpaka mwisho mtume amembeba yule bibi hamuati. Sayyidina Umar bin al-Khattab yasema, sijaona mtu aliyokufa nikatamani mimi niwe ni yeye kama nilivyomuona yule bibi. Manake maiti huwekwa kwenye tini, yule bibi baada ya kuja mtume hakuwekwa tena tini, alikaa kwenye viweo vya mtume na mikono ya mtume mpaka wakati wa kuzikwa. Manake hawajawahi kuona, walimuona Hamza lakini hawakuona haya. Ya kuwa mtume alimbeba akaamrisha kufukuliwe kaburi na yeye amembeba. Sasa hiyo mtazamo sangine, sisi tuweza kutazama kitu tukakiona hichi ndicho. Lakini kikawa watahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Mwingine tukamwona huyu hana maana. Kwa hiyo dini hakuna kitu kama dini. Hakuna kitu kama imani. Na ndio iliyokosekana leo kwa vijana wetu. Kuona kitu muhimu kukipata ni imani. Na haikukosekana kwao kama wao wameikosa, ni sisi tumewakosesha. Sisi tumeoneshwa na sisi tukakubali. Hakuna alolazimishwa mzazi kwamba mtoto wako mtoe madrasa, mtoto wako usimsomeshe dini. Leo ukikuta mtoto yasomeshwa dini ni alifeli skuli. Ah, huyu naye hupata itu, tampeleka tahfidhi sasa. Yaani Qur'ani ni mbinu mbadala ya dunia. Ambaye hakufaa kwenye dunia, basi angalau mpeke peke huko. Yaani hakuna anayeketi kwenye watoto wangu mwekevu ni upi? Huyu atakwenda kwenye Qur'ani. Qur'ani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsifia mtume, inna sanulqi alayka qawlan, neno zito. Hakuna elimu nzito, hakuna elimu nzito. Hutishwa tu sisi. Katika tatizo walonalo walimu, wakiingia kila mwalimu kwambia, hey, kuweni makini lisomo lataka, umakini lisomo zito, le mtoto tukua. Lakini Mungu amenena haswa mwenyewe ametuambia. Na haifai wewe kuitaba Qur'ani kuambia wanafunzi, hii neno zito, kwamba Mwenyezi Mungu amesema neno zito. Neno zito manake neno kama hili, ni ukipewa umepewa kitu kizito. Sio ni kizito kukielewa. Wa ila leo wallahi kukua kuna watu hawatongoi lolote. Katika ajabu ya Qur'ani, kuna watu hawajui kuzungumza, lakini wajua kusoma Qur'ani. Kuna watu hawajui nasaba yao zaidi ya mababa wawili, lakini haijua Qur'ani mwanzo mpaka mwisho. Leo ni miujiza mangapi sisi, kuna watoto wamezaliwa wamehifadhi Qur'ani? Hakuna watoto wamezaliwa wamehifadhi Biblia wala Taurati wala Injili wala Agano la Kale wala pia wala New Version wala Old Version. Haya yote Mwenyezi Mungu kutuonesha kwamba hii Qur'ani usiswawirishe vile unaoswawirisha wewe, sababu hii ni maneno yangu mimi piwa, mimi ndo naweza kuyapelekesha wewe tu yatake. Nimempelekeshea mtoto mdogo alozaliwa akaweza kutamka Qur'ani. Ni nani alomfundisha? Ni nani alomhifadhisha? Mwangalie mtoto ule Abdurrahman Farah, waingia kwenye YouTube. Ambao sasa ni miaka karibia saba, yeye amekuwa ni skola yuwasomesha watu ulumi al-Qur'ani. Manake amehifadhi Qur'ani kwa visomo kumi vyote. Angalia ana miaka miwili. Yaani kijana atakiulizwa aya huku shika manake mikrofoni haisi nini na huku soma Qur'ani mwenye miskini. Yeye ushika hicho akatezea na huku hushuka nayo. Hushuka nayo hata hayu yeye yeye. Yaani yeye kama ati story tu hutia. Lakini sisi miskini twasikitisha kwa kuwa Qur'ani
Na mtume sallama alisema wakala rasulu ya rabbi inna kaumi ittakhadhu hadha al-Qur'an mahajura. Sasa sisi ndo tumewafanya watoto wetu tukawaonesha hapa padini hapa fai. Panapofani hapa. Ukiwa daktari wewe mwaka mmoja tutakuwa na nyumba yako. Ukiwa lawyer nusu mwaka tu. Manake lawyer nkuiwa kupaka paka. Bas? Nusu mwaka tu wewe. Ukiwa sijui nani, ukiwa jaji nusu siku tu. Lakini ukiwa ustadhi, ukiondoka utarithiwa kandu. Na hizo kandu zikiwa zijana watanena, na kandu hizi zenye za kizamani, kandu ni lenye usi kama shuga. Wallahi hakuna kitu kama imani jamani. Hakuna kitu kama imani. Ikiwa wa man yuta al-hikmata faqad utiya khairan kathira. Ikiwa hikma tu ukipewa wewe ndio khairi zote umepewa, khairi nyingi umepewa wewe. Je, imani? Hakuna kitu kama Mungu kukupa imani. Imani, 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 imani. Ya ayyuhalladhina amanu aminu. Ona hata walio aminu ambiwa baadhi. Qalatil arabu amanna. Qul lam tu'minu. Sikusema masala. Qul lam tu'minu walakin qulu aslam. Waislamu tu. Mujarradi ya sisi kuwa ni waislamu tu, lakini kwamba waumini, kuwa muumini ni kazi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam aelezea. Man ahabba lillahi kipimo. Ukipendacho kiwe ni mapenzi ya ajili ya nani? Ahabba lillah. Wakipenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Pili, abghadha lillah. Ya pili Mtume sallallahu alaihi wasallam sema, man ahabba lillah wa abghadha lillah. Na akachukia kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na hapa tusitezane shero sema mimi nampenda ule demu kwa ajili ya Allah. Haiwezekani. Kumpenda mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, umpende kwa kuwa ana mambo Mwenyezi Mungu ayapenda. Ndio umempenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mimi nampenda fulani. Mimi ule vice president mimi nampenda kwa lillahi taala. Ana mambo gani yapendekezwa na huyo lillahi? Micha mafulani na kipenda lillahi, kina mambo gani yapendwa lillahi? Kwa hiyo kukipenda kitu lillahi ni kwamba ukipende kwa ajili kwa ajili ya nini? Kuna mambo Mungu ayapenda. Ila wazazi wako. Wazazi wako wastahiki hata kama mbalevi, mwazinzi, mwanini, wastahiki uwapende kwa ajili wazazi wako. Usiwasaidie katika lile uzinzi. Lakini lazima uwaheshimu kwa sababu ni wazazi. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja kwamba tusiwakate na wao wanakosa kubwa wa injahadaka. Unajua maana injahadaka? Wakikulazimisha, wakikutenda nguvu. Ufanye nini? Ala antushrika bi. Na wewe uwe usiwe Muislamu. Kuna jambo baya zaidi katika dunia kama hilo? Fala tutuehuma. Usiwatii. Gombana nao, teta nao, wakate. Wasahibuhuma fi dunia. Wasahibuhuma fi dunia maarufa. Nyi wazee fadhini haya hini yenu. Sisi jana si yetu. Mwenyezi Mungu atupigia mfano kwamba lau mzazi wako atakwambia si Muislamu, akwambie na wewe acha hiyo dini, kuwa kafiri, ritadi, toka katika Uislamu, Mwenyezi Mungu asema usigombane naye, usimkubalie tu hilo. Lakini amiliana naye kwa uzuri, wamlisha, endelea. Wamlipia nyumba, endelea. Huyo amekulazimisha kufanya nini? Mwingine amemkata mzazi wake ati sababu hampendi mke wangu. Na simpende mke wako maisha? Ndio anamkwambia umkate. Wewe tukulia hampendi mke.
Wajua angalia matatizo yaliyoko kwamba mimi nina lazima mke wangu mamangu ampende mke wangu. Mimi nina lazima mimi nimpende mke wangu. Mwingine akimpenda, haya mwingine asimpende shauri yake. Na yeye mke lisimtie dhiki kwamba ati mamangu hampendi wala mimi nampenda simpendi. Sasa wewe babangu na mamangu akikuwa akupenda sana lakini mimi nikilala na wewe ufunga mato. Faida yake ni? Faida ni mimi hata nikilala mato watawazi napenda nikuone. Basi tosha. Na mimi si muhimu kuona babake na mamake, ni uzuri, ni uzuri wanipende. Lakini isiwe tatizo kubwa kwamba babake na mamake wamenishikia pua, na washikia na mashikio pia. Muhimu si ni yeye? Muhimu mimi nikiwa na yeye, yeye huona kwamba mimi niko na yeye, basi tosha. Lakini tunapotukua sasa masala makubwa. Lakini sasa mimi sifai kumkata mzazi wangu kwamba hanipendei. Mke wangu hanipendei, watoto wangu, tuende kwa lugha ya kisasa, mzazi wangu ndiye hasidi yangu. Umeambiwa usimkate. Kwa nini? Kwa sababu ya ile uzazi tu. Tu ule uzazi tu. Lakini mwingine yoyote, hakikisha hutompenda ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hutomtukia ila kwa ajili ya na mambo Mwenyezi Mungu ayatukia. Na hapa nataka niwaambie, hufai kutukia dhati. Hufai kutukia dhati. Kutukia dhati ni mimi huyu dhati yake simpendi. Ana mabaya gani? Hata awe na nini, mimi simpendi yeye. Haifai. Sababu huyu ni kiumbe cha nani? Allah. Tukia matendo yake. Hapa tuna madaktari. Akija mgonjwa kwa wao, wao hawamtuki ule mgonjwa, hutukia ule mgonjwa alonao. Ingawa madaktari wa sasa hawatuki kila mgonjwa kia. Tena kikunena, inshallah yota kwa daktari wangu, ndo raha hoyo. Weo kiwa kastama wa daktari, haa basi. Nebana minta kawe uwe dokta wangu. Haa mashallah. Haa ule ni patient, waitaje? Patient wangu, sio? Patient ndo mgonjwa? Ule ndo mgonjwa wangu ule. Vemu ombe Mungu asiwe tena mgonjwa wako. Lakini ya sipokuwa mgonjwa wangu utapata wa. Pole ni madaktari. Tunao wengine hapa hapa. La. Yani wewe ule mdaktari hutukia ule ugonjwa ulioko kwa mgonjwa. Lakini hamtukumu. Wewe una homa. Nenda misi wapendi wenye. Tatizo si yeye. Tatizo nini? Ni homa. Na huyu kafiri tatizo si yeye. Tatizo ni nini? Ni ule ukafiri. Na huyu mzinifu tatizo si yeye, tatizo ni ule uzinifu. Leo akisha kubadili, akiata ule uzinifu, basi khalas ameshakuwa mwendani wako, ameshakuwa rafiki yako. Kwa hiyo usitukie dhawati, tukia matukio. Ndio tukasema pale, mimi ninapomtukia huyu namtukia kwa sababu ana mambo, umeona? Yale mambo ndio yanaonifanya mimi nikayafanya nini? Nikamchukia. Wa a'ta lillahi. Mtume sasa salama akaendelea akasema, na akitoa hutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani kuna mambo huyu afaa kupewa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wa mana alillahi, akikataza, anakataza kwa ajili kwamba huyu hafai, kuna mambo ambayo kwamba akipewa henda kayafanya ni kinyume ya matakwa ya Mwenyezi Mungu, mimi simpi. Huyu akiwa na sifa hizi nne, kwamba hapendi ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatuki ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatoi ila kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakatazi ila kwa ajili, faqad istakmala al-iman. Huyu imani yake imefanya nini? Imekamilika. Sasa kila mmoja asiangalie kwamba kusema mimi naswali bwana mimi muumini. Kuna mambo ya kuweza kuikamilisha hiyo imani yako, na kuna mambo ambayo yaweza kuyapunguza hiyo imani yako, ambayo ndio hotuba yetu tuendelee nayo. Kuna mambo ukiyafanya yapunguza imani yako, na kuna mambo ukiyafanya yaikamilisha imani yako. Moja katika mambo ambayo kwamba yatakamilisha imani yako wewe ni himada yetu iliyoko tuliyokuwa tumeikusudia, halaka ya watoto na wazazi wao. Halaka ya mzazi juu ya mtoto wake. Ya darasa zilopita tulielezea jukumu la mume juu ya mkewe. Leo tunataka kukuelezea jukumu lako. Bado tuko na wewe mtu mzima. Uloa.
Jukumu lako kwa watoto. Katika neema ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameihisabu ni neema kubwa, ni neema ya kupata watoto. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akatuambia yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Na hapa takofahamu pale mtu asemapo ladies and gentlemen. Mbona uanza wanawake? Alianza mwenyewe Mungu, au sio? Sisi tuloanza. Saidati wa sadati, nyinyi kila kitu wanawake. Mungu mwenyewe alianza na mwanamke. Yahabu liman yasha'u inatha. Mungu mwanzo asema humpa mtakaye akampa mke. Wa yahabu liman yasha'u adh-dhukur. Mume umetajwa baadaye. Mwanzo umetajwa nani? Usiwe mkali, ni wanawake tu. Mwanamke, ladies first. Hawa kukosea, ni Qur'ani, ladies first. Si uzungu. Lakini, nina mahala pake, ladies first, tusitukue kila mahala. Alhasil, kule tukaelezea, sasa hapa, twaja kuelezea wewe, alaka yako na mtoto wako. Mtoto, Waarabu wasema alwaladu sirru abihi. Mwanao ndiye wewe. Mwanao, yani mtoto wako ndio wewe. Mtoto wako ndio anaobeba yale mambo ambayo kwamba useme manake utakuwa mbele za watu utakusema ngoja yeye mbele yake utakusema mimi nilikuwa hivi hivi. Wallahi amenipata puu, yani amenipata mkono kwa mkono. Hutaki useme mbele yake. Tabia hii hii bwana, mimi nilikuwa kiambiwa kitu zamani, nilikuwa hapo kwa hapo ukali nini. Sasa wewe mwenyewe wakumbuka ile action ulikuwa uko nazo wewe, vile unavyomuona mtoto wako sasa akikufanyia. Na nyinyi usema kizungu like father, like son, sio? Ilikuwa taka like son, like father. Mfano wa mtoto ndio mfano wa mzazi. Lakini nyinyi kizungu mpaka mwende kinyume nyume. Alwaladu sirru abihi. Ndio hii maana yake Kiarabu. Mtoto ndio siri ya babake. Yani ule mtoto ndio anaobeba zile khasaisi zako wewe. Waona raha wewe ukiona tabia ukijikuna kuna watu wakikuna kuna kidole tu namna hiyo. Kuna watu paka sasa ukiwa wewe una tabia kuikuna namna hiyo ukimwona mtoto wako, mashallah. Menipata. Ukiwa wewe andika kushoto na ukaona na mtoto lako nalo andika kushoto, raha. Ukiwa wewe uteza boli kwa kushoto na ukaona tena utakuwa ukinena, huyu ndio alonipata mimi. Pengine haisikamwe. Lakini kwamba yeye uteza kwa kushoto, wewe ulikuwa hodari, ule uteza kwa kulia unena, lakini huyu ndio amenipata mimi, mimi left. Sasa Adam alikuwa right au left? Maana kuna wengine atakuwa amempata yeye au wengine wakumpata yeye. Lakini alhasil, waona raha wapo wewe watumia mkono wa kushoto na mwanao atumia mkono wa kushoto. Waona raha, hata wengine waona raha kuona yeye uvamiwani na wanawe. Hela kuvamiwani kuna raha gani? Ni alama udhaifu katika kuona. Lakini pia uona raha, mimi navaa mdogo, watoto wangu pia miskini ninawaharibu, lakini waona kwamba hawa ni watoto wangu. Mtoto ni kama kioo chako wewe kukuonesha wewe ulikuwa vipi ulipokuwa mtoto wakati wa uhai wako. Mtoto ni wewe kuendelea kuwa ni wewe baada ya kufa wewe. Mimi nikifa, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, maana kila kufa nyinyi hamtaki, nijipige mimi mwenyewe mifano. Ntawaandikiza nyinyi wenyewe pia mifano ya kufa. Mimi nikifa, Mwenyezi Mungu anawekee wanangu, na nyinyi pia Mwenyezi Mungu awekee wana wenu, awape afya njema na waongoze ndia njema. Wale watoto wangu ndio watakuwa ndio mimi. Sasa sema sisi ndio wale kina albeti bwana. Sisi ndio wale kina alhumhum. Sisi ndio wale kina fulani. Kwamba kumezaliwa kama alikuwa hakuzaliwa.
Ni wangapi leo hawajulikani kwa sababu kizazi chao kilifanya nini? Kilikatika. Ni wangapi wamejulikana kwamba kizazi chao bado? Kipo. Sasa mtoto ukiwa hai ni kioo kujiona wewe. Mtoto ukifa ni wewe sasa kukuendeleza. Kadhalika, mtoto hubeba mazuri yako. Yani ukiwa ulikuwa una sifa nzuri, ni mjue mtoto hubeba zile sifa zako nzuri. Na ukiwa na sifa mbaya, mtoto naye pia hubeba zile sifa nzuri. Ah, hoyo basi hayambo ngao. Huchalu. Lakini babake alikuwa mkorofi zaidi. Sallallahu alaihi wasallam wa afya. Hata utakuta katika dini hata isokuwa ya Kiislamu wathamini kuwa mtoto ni mtoto, mtoto ni siri yake yeye ule mtoto. Hichi kiso nimewahi kukitoa, lakini kuonesha kwamba mtoto hata dini zisokuwa za Kiislamu zaamini mtoto ni wewe. Kuna baba Uingereza alikuwa na mtoto wake usoma. Yule mtoto siku hiyo akaja akamwambia baba, kuna msichana nimependana na yeye, nataka nifanye nini? Kumuoa. Akamwambia vizuri, lakini itabidi unionyeshe msichana mwenyewe ni vipi, nikwambie kwamba hili chaguo lako sawa au si sawa. Siku hiyo akaotoka na babake akaenda kumuonesha, yule yuko na mamake. Yule akimwangalia akamwambia, mwanangu samahani, huyu sitopendelea umuoe, kwa sababu mimi nilimuoa mamake na nadhania nilipomuoa nilimpa mimba ule mama, siko ule mtoto ndiye hoyo. Lakini na mamako simwambie, hivi imensiri baina yangu mimi na wewe. Mtoto akamwambia sawa. Mtoto sasa ikabidi avunde mapenzi, sijakawa kwamba huyu nani yake, sistake. Kashikana na mwingine kama walivyokuwa watoto wa Kiislamu. Sasa mwanzo ushikana, kisha ndio wakaoana. Wakisha kuoana wameshashibana. Mungu Bwana haweki nidhamu ile ina maslahi, na shetani hakuharibii nidhamu ila huwa na mafsad. Wakati hamuoana shetani hutukua yale mapenzi ya akiba yote akawetea pale. Mkioana shetani huatia kushibana. Siku mbili tatu kaona wameatana. Lakini waangalia wale wa zamani wale, hawakuiwana. Wakiwana ndio hutafuta nafasi tena, waiwane tena, waiwane tena, waiwane. Lakini nyimbe mmeshamaliza kuiwana, mmeiwana mpaka mmemaliza, mtakani sasa taka kuiwana na wengine? Sikitisha wallahi. Hubana huyu mtoto akatafuta mwingine, wakashikana tayari, wameshapendana, taanza kukubaliana. Sasa huyo hawezi kupitisha mpaka amwambie babake, ba ninapata mwingine sasa. Oh mashallah, yupi? Akaenda siku ya kumuonesha, akamkuta na mamake. Ah, mwanangu, sijui utaona mimi hasidi yako, lakini sikupendelei mabaya. Ule mamake pia mimi nilikuwa naye. Na please, tafadhali iwe ni siri mimi na wewe tu. Ha? Ule bwana sasa akatafuta mji mwingine. Siku hiyo akamwambia baba, siko tena London hapa. Nimekwenda Manchester hasa sasa. Baba akamwambia basi tutakwenda lini? Wakenda. Ah, wajua mimi niliwahi siku moja kuja kuangalia mechi hapa, nikakutana naye mamake. Lakini please usimwambie babako, usimwambie mamako. Ule kijana akaona yamezidi, akaenda akamwambia mama. Mama, amri kadhaa siku ya kwanza, siku ya pili kadhaa, siku ya tatu kadhaa. Mama akamwambia, mwanangu sikiliza, muowe umtakae, si mwanzo awe yeye babako. Yeye hunena huchelea kuwa hao wasijakawa ni yeye, huhesabu wewe ni mtoto wewe pia si mtoto wake, kwa hiyo muowe umtakae. Kuna yani nina ujumbe gani katika Kiswahili? Kuonesha umuhimu wa kuwa mtoto, alaka baina ya mtoto na nani? Na mzazi. Miskini mzazi alikihisi huyu ni mtoto wake. Hata kiende akaoe mtoto ambaye kwamba yeye aliwahi kutembea na nani? Na mamake. Yeye maskini baba anahisi huyu ni mtoto wangu. Kwa hiyo madamu ni mtoto wangu, asije akafanya jambo ambalo kwamba lilikuwa halitakiwi, akaenda kaoa
damu ambayo kwamba damu ile yawezekana kidamu ndamu yangu. Ya kusema amemuoa aliwahi kutembea naye lakini aogopea. Ujumbe ni utakao hapa kwamba akubali kwamba mtoto ni siri ya mzazi. Mimi mtoto wangu ni mimi. Lakini kumbe miskini ilikuwa kwamba hata sivyo. Yeye hudhani huyu ni mtoto wake kumbe si mtoto wake. Katika jambo baya katika Uislamu ndugu zangu, hakuna kama mtu kumkanusha mtoto wake. Hili ni jambo baya sana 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 sana. Uislamu uliweka ndoa ili kuhifadhi hizi nasaba. Na ndio kaona anaezini au anayetukana kuhusu zina apigwe mboko, sababu nasaba zifai kuchafuliwa. Na haitakiwi mtu azaliwe bila nasaba. Na ndio kaona katika Uislamu ni uzuri unapokutamana na mtu musalimiane na umpe jina lako, ujiintroduce kwa lugha za sasa. Ni Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia minal jafa an yaltaqiya almuslimani fayatasafahani wala yasala an ismihi wa ismi abihi. Wakutamane waislamu wawili, wasalimiane, wapeane na mikono, wasijuane majina yao wala majina ya baba yao. Leo nikikuuliza kwambia utakuniroga? Metrumwa FBI. Maana kuuliza samani mwanzangu, usimuulize mtu mwambie samani mwanzangu nani, mwambie mimi bwana naitwa Izzuddin Alwi. Kama nimuelewa na yeye atakwambiaje? Na mimi naitwa fulani, mwambie mimi sina majina basi. Lakini ni Uislamu umeweka haya. Kwa nini mtume atuambie tutaje jina na jina la baba? Kuonesha umuhimu wa mtu kuwa na nani. Leo huwa umemdhulumu sana wewe kijana, ukienda kusababisha mimba ya haramu, azaliwe kijana akiulizwa wewe nani? Mimi babangu simjui. Sikuwa simjui, hana. Shukuru wewe uliokuwa na baba. Hata kama babako ana hali gani, hata kama babako ana tabia gani, hata babako kama ana makosa gani, lakini bado wewe unaye nani? Baba. Lau ungeujua utungu wa yule ambaye kwamba yeye anajijua ni waladu zina, wallahi ungesujudu wewe shukra lillahi kukupa baba hata kama ni mlevi. Lakini tu kwamba wewe unaye nani? Baba. Na lisikushopoke kasema kuwa na baba huyu afadhali kutokuwa na baba. Wallahi hakuna afadhali kutokuwa na baba. Afadhali kutokuwa na baba nkuwa mwana haramu. Lakini muungwana ajua ni nini maana mwana halali, na ajua ni nini maana mwana haramu. Kisha hapa tumeelezea sisi mwanzo. Jamanini usibabaike babako ni nani. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka kutuonesha sisi imani juu yake, yeye alituletea Mtume Muhammad, hakumwachia baba, hakumwachia nani. Leo kunaye kiumbe ambaye kwamba ni bora zaidi ya mtume? Ataka kunambia mimi na wewe kwamba usione kulewa chini ya baba na kulewa na chini ya mama ndio kuweza kufaulu. Huyu Muhammad hakulelewa na baba, hakulelewa na nani? Hakuna alokuwa successful man kama yeye. Je, ni bidii ya baba? Je, ni bidii ya mama? Kwa hiyo ujue mambo ninayopanga nani? Na wangapi? Msome Imam Shafi amezaliwa yatima. Said Abdul Qadir Jilani amezaliwa yatima. Watelu kitaka nikuhesabie watu walofaulu, walioweka tarehe, walioweka mambo ambayo kwamba ni ya maana. Maana kuna wengine wameweka mambo lakini si ya maana. Hayafai hata kutaywa. Na walikuwa hawana mababa. Wamezaliwa mayatima. Sijakwambia wamezaliwa mwana haramu, wamezaliwa mayatima. Kwa hiyo wewe usiokuwa na baba, usisikitike kuona kwamba huwezi kufaulu. La. Kuna walozaliwa Nabi Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wa salam. Amelelewa na nani? Ha? Hamumjui? Ilikuwa hitajika awe nani na ye? Angalau kama si Firauni awe ki Firauni. Au sio?
Nabi Allah Musa kama na yeye alikuwa lisiwe Firauni, na yeye angalau kiwe kiji Firauni. Lakini alikuwa nani? Mtumi. Hela wewe wana Firauni uwe mtumi? Yote haya kuonesha mambo yanayoyapanga ni nani? Allah. Waweza kuzaliwa na shekhe ukawa teja, waweza kuzaliwa na teja ukawa shekhe. Abu Jahli ndio alomtoa Ikrima. Ulizeni tarehe, Khalid ibn al-Walid babake nani ametukanwa ndani ya Qur'ani? Aya mfululizo kadhaa zimekuja. Mpaka kuambiwa utullim ba'da dhalika zanim an kana dhamalin. Lakini angalia yeye kijana tarehe yake iko wapi katika Uislamu? Haya yote nikutaka kutuonesha. Nidhamu lazima tuiweke, aloiweka Mwenyezi Mungu. Kila mtu aoe, watoto wazaliwe chini ya sakafu ya kuwa ni ya ndoa. Lakini yule ambaye kwamba hakubahatika asife moyo kuona yeye jamii itamtupa. Jamii ya kuangalia wewe haiangalii matendo ya wazazi wako, na hii ndio jamii bora. Jamii bora ni ile angalia huyu yuwafanya nini, kwa sababu siku zote mtoto bora ni yule ambaye kwamba atawastiri wazazi wake kwa matendo yako. Au matendo yako hayana haja tena sisi kujua wazazi wako wewe ni nani. Wewe ndio mtoto bora, na mtoto mbaya miskini ni yule ambaye kwamba yeye atakuja, wazazi wake walikuwa na matendo mazuri, waambie miskini, afadhali kama walizaa yai wakachemsha wakala. Huyo ajililie mwenyewe. Kwa hiyo usifishike moyo wewe wanasibishwa na nani, lakini wewe uko kwenye position gani? Kuna walokuwa hawana nasaba yao haina activity zozote, lakini wao wakawa watu. Na wewe waweza kuwa mtu ukaokoa ile jahazi. Kwa hiyo katika kitu kibaya ni wewe kuikataa nasaba, ambayo nasaba kama ile ni yako wewe. Na leo yako mengi haya. Kuna wanaume hulazimishwa na wake zao, ameoa mke wa siri. Mke akipata mimba akaambiwa hapa hui tena. Au muate na useme mimba si yako. Na mume nalo ni mume HB, he wallah bibi. Na ukiangalia wewe katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka aya nzima ya mulaana. Wakati wewe unapokuwa umeamua sasa kusema huyu kijana si wangu, haitoshi kwenda kumwambia babako, haitoshi kwenda kumwambia mamako, haitoshi kwenda kumwambia rafiki yako, haitoshi kutia kwenye media. Lazima uje kwa nidhamu ambayo kwamba imewekwa na Mwenyezi Mungu. Na tafadhalini Waislamu, basmatul wiratha si yetu katika masala ya kuthibitisha mtoto na kukanusha. Basmatul wiratha ni DNA au ni DNA? Ndio, DNA. Haya, hii haithibitishi, haikanushi nasaba. Kukanusha nasaba sisi ni kuangalia, fa intanazatum fi shay'in farudduhu ila Allah. Qur'ani imewekwa aya kamili yaitwa ayatul mulaana. Hii imewekwa ni special kwako wewe mume, wakati unapokuwa una uhakika au unashaka kwamba hii ni mimba si yangu, au huyu mtoto alozaliwa si wangu. Na hili haliruhusiwi kufanyika ila immediately baada ya kujua. Sionka tena mimi kitambo nilikuwa nataka nikwambie, nilikuwa najua kuanzia zamani, kuanzia mtoto ni mdogo, kwamba huyu mtoto si wangu, imekula kwako. Wakati ukijua tu hii mimba si yangu, sema ngojea mazae salama, ukisubiri imekula kwako. Sababu haifai kuridhia ovu, kujiridhia ovu. Hatukuambiwa tusistiri, lakini mueleze. Pitia njia za kuelezeka ajue.
Seme ahu mtoto, mtamvunja hima miskini, mtoto mwema, mtoto katha, mtoto. Hujambiwa mwambi mtoto wewe ni mtoto mbaya. Kwa sababu kosa ni la mtoto. Mtoto na kosa gani? Nandiyo kaona Mwenyezi Mungu katuambia aje bi ayi dhambin. Kutilati amefanya kosa gani miskini? Mwanda kutiwa mimba huko kisha timu natiwa mimba bahati mbaya nafaa kuitoa. Kuna mimba bahati mbaya? Kwani ni mai barabarani ameketi gari imepita imeingia kwenye shimo imekumwagikia yao utanena maji ameingia bahati mimba jamani ni bahati mbaya? He! Hakuna. Hakuna ndiye kuonesha mimba bahati mbaya. Si yuyu kama ita aiwa ulimwengu 2019 mengi yawe. Kwa umande unambia tu kwa umande ungia salala basi nazo zikondiani utembea na mnaini jamanini mimba ni kitu kizito sana. Sasa kukanusha mtoto ni jambo zito katika Uislamu, bali ni min akbaril kabairi, ni katika dhambi kubwa. Wajua hizi dhambi wenyewe wamezigawanya kwamba kuna dhambi ukifanya hiyo mpaka ikusudie kutaka toba, haifutiki futiki vivi. Ni kama wewe sangine kuna uchafu umeingia, ukiosha tu ukenda ukiosha tu haitaji hata kufanya nini? Kufanya nini? Kusugua. Haitaji kusugua, ile kuosha tu yenyewe ndio madhambi matoto. Ile wewe ukinena astaghfirullah hata kama hukulikusudia lenyewe henda na mai. Lakini kuna mingine nishati ulikalie baba. Ulikalie. Si ndio kuna macha si wewe ukifua nguo kuna madoa mingine uki moyo kwa mkombe hayo kuna madafu hayo ikiingia doa hilo haifanyi nini? Haitoki, na ukitaka kuitoa sisi ufanye nini? Basi ndio kuna madhambi mingine sasa. Shinda maya madafu. Sasa moja katika hayo madoa ambayo kwamba ni magumu kutoka ni kumkanusha mtoto. Haifai kabisa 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 kabisa. Kumkanusha tukua na kinyume kumkubali. Manake kuna watu si sana kukanusha lakini mara ni haraka kukubali. Sema tena mwenyewe lisipokuwa na akili huyo mwanaharamu wangu la haula wala kuwa una adabu mno eh. Kuna mtu nena huyo mwanaharamu wangu yani mimi nimeshawahi kufanya nini? Kuzini. Hela mwenye akili hunena maneno hayo? Yani mtu nena huyo mwanaharamu wangu la haula wala quwwata illa billah. Mtu ane kwanza haiwezekani jamanini mwanaharamu na haiwezi kuwa mwanaharamu wa hakuna mwanaharamu wa hakuna. Manake utaona wanawake ukuuliza, "Ustadh, kweli mtu hafaa kumwoa mwanaharamu wake?" Haiwezekani mwanaharamu na wake. Maana haramu manake nini? Ha? Haifai, si ndio? Haramu manake nini? Sasa hii mimba tukisema ni haramu, mimba ya haramu ni mimba haifai. Maana haifai, haifai nini? Haifai kupewa nani? Baba. Sasa huambiwaje mwanaharamu wake? Mtu faa kumwoa mwanaharamu wake? Huwa yeye ni mwanaharamu wa kaba mbake? Sasa wewe nitakuuliza, Ahmadi huyu kijana chako, umekuwa yeye kama kijana chako? Kwamba ulimuoa nani? Si ndio? Mtu wa kijana chako kwamba wewe umemuoa nani? Mamake. Muko hamuko? Au wakati mkondra sana. Mtu huyu huwa kijana changu mimi kwamba mimi nimemuoa mamake? Sasa wewe hukumuoa mamake upate yeye kama kijana chako? Kwa hiyo hakuna mwana haramu wake. Mwana haramu wa fulani, mtu huweza kumuoa mwana haramu wake? Haiwezekani kuwa ni mwana haramu akawa nani wake. Tufahamiane hili neno. Haiwezekani Kiswahili akawa ni mwana haramu kisha akawa na ni wake. Hili wake hakuna. Mwana haramu wangu, ulize ustadh mimi naweza kumuoa mwana haramu wangu? Haiwezekani awe ni wako kisha awe ni. Shati ukubali mawili. Ikiwa ni wako ni wa halali. Ikiwa ni wa haramu si wako. Haya mawili huwezi kuyakusanya pamoja. Haramu na wangu. Haramu na wake. Haa. Mbona hakuna katika kilima ukasema
Mama aweza kuolewa na mwanaharamu wake? Mmeshawahi kusikia mtu kuuliza hilo? Kwa sababu ule mwanaharamu manani? Jamani nyinyi waswahili mimi wauliza nyinyi, ushawahi kusikia kilima kisema mama aweza kuolewa na mwanaharamu wake? Hakuna ulizao, kwa sababu kila mmoja ana hakika kwamba ule mwanaharamu ni wa nani? Mvake ule mama. Lakini wewe baba ulikupata hiyo kama mvako. Kwa hiyo haiwezekani kilima cha haramu na wako au wake, hakuna. Sasa katika madhambi sisi husahilisha ni kumkubali mwanaharamu. Au sijali, mtoto utakuwa ni wangu. Mtoto yoyote aloingia nje ya ndoa hufai kumuingiza. Mtoto yoyote aloingia ndani ya ndoa hufai kumtoa. Tutakuja insha Allah Taala tukuelezee masala haya kwa makini, hadithi zinaoelezea ubaya wa kumkubali asiye wako na ubaya wa kumkataa aliyo wako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallam. Alhamdulillahirabbil alamin.